Tangu kuundwa kwake mwaka 1996, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekuwa mhimili mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Mamlaka hii imekuwa ikiongozwa na dira ya kuongeza mapato ya ndani kwa kuimarisha ulipaji wa kodi kwa hiari. Ushiriki wa wananchi pia umeongezwa kupitia elimu ya mlipa kodi iliyobeba kauli mbiu kama vile ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Awali ya yote nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza walipa kodi wote wa wilaya yetu ya Igunga na Watanzania kwa ujumla kwa namna ambavyo wamekuwa wakijitoa na kulipa kodi kwa hiari ambayo ndio inatumika kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Tuendelee kutoa hamasa kwa walipa kodi wote waweze kuona kwamba swala la kulipa kodi ni swala la hiari na lina manufaa makubwa sana kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu la Tanzania. Tunaona kabisa kuna miradi mikubwa ambayo inaendelea, yote hiyo inatokana na kodi ambayo tunailipa. Tukiona mradi wa SGR, tukiona mradi wa bwawa la umeme, miradi ya barabara na kadhalika, yote hiyo inatokana na kodi ambayo sisi wa Tanzania tunalipa tukiwepo wa Tanzania wa wilaya ya Igunga. Lakini ndani ya wilaya ya Igunga pia hatujabaki nyuma. Mheshimiwa Rais amekuwa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba maendeleo yanaendelea kusonga mbele. Na hayo yote pia yanatokana na kodi ya Watanzania. Tukienda kwenye sekta ya afya kwa mfano, katika hospitali yetu ya wilaya tunaona maboresho makubwa ambayo yamefanyika. Tuna jengo kubwa la ICU ambalo lina vifaa bora na vya kisasa kabisa ambapo wagonjwa wale mahututi wanaweza wakalazwa pale wagonjwa 10 kwa wakati mmoja na wakapata tiba bila kuwa na wasiwasi wowote. Vifaa hivyo ambavyo kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunaviona kwenye zile hospitali kubwa za rufaa au hospitali za kanda. Lakini sasa hivi ukienda kwenye hospitali yetu ya Igunga utavikuta. Hayo yote ni matunda ya kodi ambazo tunazilipa. Lakini pia hapo hospitali ya wilaya tunakuta kuna majengo mapya mazuri. Jengo la OPD, jengo la X-ray, jengo la mochwari ambayo yote yamejengwa kwa gharama za takriban milioni 900 ambayo ni kodi tunayoilipa inarejeshwa kwetu kwa ajili ya kuboresha maendeleo. Lakini kwenye sekta ya elimu tunaona tuna miradi ya vyumba vya madarasa, ujenzi wa shule mpya za sekondari na msingi. Na sasa hivi hapa tunapozungumza tunaendelea na ujenzi wa shule mpya 2 za sekondari. Shule ya sekondari Nicholas Ngasa iko katika eneo la Makomelo, ni shule mpya ambayo imeanza kujengwa kuanzia msingi mpaka majengo yote kukamilika kutokana na fedha ambazo zimeletwa na serikali ambayo ndio kodi yetu wa Tanzania. Tuko katika wilaya ya Igunga katika kampeni na katika zoezi zima la kutoa elimu ya kodi mlango kwa mlango. Zoezi hili linaenda sambamba na kuweza kupata changamoto wanazokutana nazo walipa kodi, kuwaelimisha kuhusiana na matakwa ya kisheria kuhusiana na kodi katika biashara zao. Kwa hiyo tunapita mlango kwa mlango ili kuweza kubaini mambo kadha wa kadha yanayohusiana na kodi kwa walipa kodi. Tunawapongeza sana walipa kodi wa wilaya ya Igunga ambao wameweza kuisaidia mamlaka na serikali kuweza kupata mapato ili kutekeleza mambo au miradi mbalimbali ya maendeleo. Toka 2019 ambapo mamlaka ya mapato wilaya ya Igunga ilikuwa ikikusanya takriban shilingi bilioni 1 na sasa wilaya ya Igunga inakusanya bilioni 7. Na hii ni pongezi kwa kazi na walipa kodi wa wilaya ya Igunga. Tumeweza kuona mambo kadha wa kadha katika ukusanyaji wa kodi na hasa swala la utoaji wa risiti. Hii tunawasisitiza sana walipa kodi wa wilaya ya Igunga. Ukitoa risiti kiufasaha wala TRA hawakusumbui. Ni aheri umetoa risiti, unachangia taifa. Hizi kodi zinatusaidia sisi wenyewe pia kwenye serikali yetu pia kwa ajili ya kufanya maendeleo mbalimbali. Tunaweza kujenga, yani shule zinaweza kujengeka kwa ajili ya watoto wetu.